Uongozi wa chama cha Communist Lipua wameshtakiwa bila kuwepo kwa kuchapisha makala za uchochezi. Mola mlinde Malkia. Etuwe umuamini Mwenyezi Mungu. Kili yangu ni huru. Na ni hiyo tu ambayo ninayo. Pengine majaliwa yako yajiandiko. Lakini sisi sote yameshaandikwa tukitaka tusitaki. Wewe ujue ulionipata. Ukandamizaji haukupi pumzi Denge. Unakukaba roho. Watu wengine wanateseka kwa matokeo ya matendo yako. Leta starehe tu pale wazungu watapondoka Zanzibar. Yasmin, upo huru.